Kuku tunaona nyanya pia zipo. Nini? Sio unakuja mpaka niwe nakuita. Wewe bila. Sakina, salama. Salama na kuomba, salama na kuita mama. Kwa ina maana sasa sikuizi anajua dress code ya mume wangu kuliko mimi. Kamu baba? Marahu. Ya. Ya. Vipi? Mbona mpaka saa hizi jana? Sina usingizi baba. Una usingizi? Ndio. Kwa nini? Mdogo wangu Gavin sio yule nilomzoea kipindi kile aliyokuwa na furaha. Sasa hivi amebadilika, ana furaha, yani yupo na huzuni kila muda. Sijui kama kapatwa na nini. Unajua hata mimi nimekushaikuona katika hali kama mara mbili hivi, mara moja mara mbili, na mpaka nikachukua jitihada nikampeleka hospitali, lakini kufika hospitali madaktari wakasema hana tatizo lolote. Mke wangu. Kuna nini tena? Unaweza kaniambia na sasa kuna kitu gani kinaendelea? Unasemaje? Unaweza kaniambia wewe na sasa kuna kitu gani kinaendelea? Sasa naongea na wewe. Kitu gani kinaendelea kivipi? Sijui wewe ndo niambie kuna kitu gani kinaendelea kati yako na Sasha. Hakuna chochote kinachoendelea. Kwa nini vipi? Kwa nini maana mimi mtoto mdogo? Dana, go straight to the point. Kwa nini vipi? Nataka uniambie wewe kuna kitu gani kinaendelea kati yako na Sasha? Mbona unauliza swali rahisi tu hapa? Na nimekujibu hakuna. Una uhakika na unachokizungumza? Ethan, unanijua kichwa changu. Ho. Ehe. Sasa hivi unajua kila mtu na maisha yake. Una kwa nini unaniharibu? Kwa nini unasumbua hisia zangu? Mimi sikwambii kitu, mimi ni mpenzi wako. Tena mpenzi wako kwa miaka mingi. Kitu gani kinachokufanya wewe mpaka ubabaike na wanawake wengine? Mimi ndio mwenyewe bwana. Sasa kama mistake. Utataka, chukua mistake. Utataka tu, yani mimi mtoto wa kuzaa mchezo. Kishazaa tayari mshakuwa kitu kimoja. Kuzaa si mchezo. Hivi. Victoria. Karibu. Karibu ndani. Karibu kai. Panatosha. Sasa, kwa kuwa wewe sasa huko hapa, hebu jaribu kufanya uchunguzi. Maana kipindi kile kwa sio rahisi, kwa sababu hata mama yake alimwambia kwamba namuona mtoto kama hana furaha, lakini mama akasema haya mambo ya
Kwa hiyo sasa wewe umekuja kusaidia mwanako. Mfuatilie, fanya uchunguzi vizuri, alafu tunaambia kama unataka. Sawa? Sawa. Sasa ukalale. Sawa. Na muda usiku ni kwangu. Sawa, nikalala. Sawa. Dana, mimi ni mume wako. Unanisikia vizuri? Lazima uangalie the way unavyoongea na mimi na maneno ambayo unaongea na mimi. Heshima inashika mkondo wake iwe inavyokuwa. Una jambo la kutatiza, una kitu hujakielewa, niulize straight. Niambie kuna moja, mbili, tatu. Umefanya na Sasha, na kiona hivi na hivi, mimi nikupe explanation ni nini. Kwa mimi kukuuliza imekuwa kwamba leo mimi sikuheshimu. Kukuuliza mimi kwamba wewe na Sasha kuna kitu gani kinaendelea imekuwa kwamba mimi sitambui kwamba wewe ni mume wangu. Si ndo maana yake? Eh baba. Na sema nini hicho ambacho siwaelewi. Siwaelewi. Uelewi nini? Uelewi ni general term, uelewi nini? Mwenendo yenu siwaelewi. Mwenendo gani? Sikiza nikwambie ifani, mimi siko hapa kwa ajili ya wewe uniulize maswali na majibu kama tuko mahakamani. Sawa. Wewe nasema kama kuna kitu kinaendelea, ni bora uniambie mapema kwa sababu nikija nikijua mwenyewe kama kuna kitu kinaendelea. He. Mungu mwenyewe ndo anajua ni kitu gani nitafanya. Kwa kama kuna kitu kinaendelea, niambie mapema. Nikae najua. Ho. Wi. Dana. Mambo nisikilize vizuri. Tena nisikilize sana. Sitarudia tena. Unanisikia? Na kuheshimu. Naomba uniheshimu pia. Mimi na wewe tumepitia mengi. Shaka, mimi naona niwe mjinga mimi. Kwa nini? Kwa sababu haiwezekani kila siku naweza kuja hapa na kutaka raha. Kila siku tunarudia maneno yale yale tunarudia. Mimi siwezi. Na huyu mama sio chizi, ni mzima huyu mama. Kwa sababu majumba yote karuka kaja kuingia nyumba hii, basi anahusika na nyumba hii. Sasa huko tunakoendea naona kutakuwa mtihani kidogo. Sasa mimi kabla hujafikia ule mtihani naomba nijiepushe. Hapana. Ndio hivyo ndio. Hapana Victoria. Mamangu kaa kwanza. Sina ya kukaa, aunti. Naomba muendelee na mapenzi yenu. Kwa sababu mimi si mtoto mdogo. Victoria. Najua kupenda na ninajua kupendwa vile vile. Ndio ndio maana mimi. Umeona eh? Naomba kupitishe nani? Kupitishe nini? Mama. Vicky. Vicky. Unacheka nini sasa? Mimi ndo mwenye nyumba. Mwenyewe ulijenga hii nyumba? Naona sasa. Ulijenga hii nyumba? Watu wote hawa wanapita. Sasa sitaki. Mimi ndo mwenyewe. Sitaki. Utataka mimi ndo mzazi wako. Unataka? Yaani mimi na wewe kufa na kuzikana. Ah! Mimi ndo moza bwana. Ondoka kwangu, ondoka. Siende kokote. Unaanza mambo ya kuharibiana? Na wewe. Tutaona. Nikusaidie nini? Nataka madaftari, peni na penseli. Madaftari, peni na penseli.
Sawa, lakini unajua Francisca, kabla tujaenda mbali sana, unajua tena. Ndio mimi binadamu. Sawa. Alafu shika basi. Najua wewe binadamu. Nitakupatia tu vitu sio na sasa. Na moyo tatizo, unajua? Moyo. Sasa mimi nadhani wewe unaelewa bana. Wewe mkubwa bana. Sijaelewa, sijakuelewa ndo maana. Maana nimekupa hela umenirudishia. Mimi nataka penseli, madaftari na peni. Umenirudishia unaniambia moyo. Huo moyo umefanyaje? Unajua kusema ukweli ni vizuri. Nimesema tena wewe ni mtu mzima unaelewa. Hebu fanya basi eh. Fanya na mimi babucharaza moyo wangu ulizike basi utulie kidogo. Babucharaza. Ehe, unataka urizike kivipi yani sijakuelewa. Hebu funguka basi wewe mtu mzima ndio funguka ili unieleze niurizike vipi. Gavi, vipi mbona umetulia hivi? Sio shida. Una shida? Kama ungekuwa una shida usingetulia kama hivyo. Asa, nikuulize, wewe mtu kuna watu wengine mbona wanatuliaga tu? Acha wewe unafikiri kila mtu anayetulia ana shida. Mbona kila kitu chako kwa una shida unaniambiaga leo unakataa eh? Ah, utake. Kama utaki kuniambia hiyo siri, tusijuane kuanzia leo. Haya basi. Sasa habari ndio hiyo. Usijuane. Usinifuate fuate. Ukiniona unipite utafikiri unijui. Ah basi ngoja nikwambie. Maana yake si ndo rafiki yangu mkubwa. Sasa mimi tatizo kule nyumbani. Ikaa na kabila amani, tatizo mama anakuja. Anatesa na nyuma chakula, mimi nakuwa nashindwa. Mama ndo mgeni anakuwa anakaa peke yangu. Ndomao kwa hiyo uji shule. Sikiliza hivyo haraka. Sawa. Mimi na wewe tumetoka mbali. Wala hamna sababu ya mimi na wewe kuwa chini hapa. Kwa sababu hata vitabu vya Mungu hakutaki. Unaambiwa samee mara saba usamee. Yesu mwenyewe kashasamea watu wake wote, yani wewe ulipo hapo na dhambi zako Yesu akusamea. Kila siku unafanya dhambi Mungu anakusamea. Nije kuwa mimi kiumbe ambaye sina kitu chochote mbele ya Mungu. Tusameane tu mambo mengine yaisha, chukulia fresh tu. Keti. Usiwe hivyo bwana. Sawa. Sawa, mimi mwenyewe nakupenda mama. Hapana nikosea hapa. Ah, hivi vitu vingine ni vya bahati mbaya. Si binadamu bwana. Mbona tumeumba kukosea? Mbona na kukosea yani sio kwamba nimeanza mimi. Kaanza babu yangu mzee Msimbe. Mbona? Kaja bibi yangu Mamengae. Umeelewa? Hivyo hivyo lakini wanakwenda wanaishi wanaishi watu mpaka wanafikia umri yani fresh makosa wamefanya na Mungu anasamea na watu wengine wote wanasamea. Naje kwa mimi na wewe. Keti. Mimi nakupenda bwana. Yaani ujue toka siku ile umeniacha. Yaani mimi akili yangu ilikuwa fresh. Ukikijana. Yaani ninapokuambia mimi hapa, tusiweke mambo bila. Mimi niangalie macho yangu kama nakudanganya. Naongea vitu vinatoka moyoni. Nasononeka usiku kucha. Usingizi mimi unaniruka. Kila nikilala nikiamka. Wewe mwanamke bwana. Ndio mimi mwanamke. Si hivyo sasa? Eh? Yaani wewe babu chawaza wewe. Hivi mambo yako yakoje? Wewe unabidi umrudie Mungu babu chawazo sio hivyo. Kwa nini unakuwa hivyo? Wewe utakuwa una pepo wewe mzee. Kweli kabisa. Sio mtu wa kawaida ukawa hivyo. Wewe mtu akija tu dukani kwako basi wewe hivi. Akija dukani kwako usiwe hivyo bwana. Mungu hapendi kuwa hivyo. Francisca. Mimi nadhani kisemo cha vijana nafikiri sasa disco limeingia masaa. Eh, limeingiliwa. Yaani hapo limeingiliwa kweli baba. Sasa hayo mambo tena ku nini si nini yananihusu mimi. Yaani hapa baba ni habari za Mungu tu. Mwanzo mwisho. Sasa wewe unaponiingiza hizo habari zini. Daftari, penseli na nani na peni. Lakini ufikirie basi vitu. Ah, mshika basi hela.
Mzee ana matatizo. Sasa hiyo hela unapoikataa mimi unanipa bure au? Na umesema? Daftari, peni na penseli. Peni? Ana mama yako yukoje? Ana nini? Sijui mimi. Kwa kila siku haya kutesa hayo tu? Ndiyo, sasa mimi mtu mwenyewe nitafanyaje? Mwenyewe yani pale nateseka tu dadangu ajue. Mwambie dada yako au baba yako. Sema wewe, ujelee, unakaa tu hapa ningekuwa mimi. Asa. Wewe mimi mama kanitishia kabisa atanikata mikono huku na huku atanikata na mdomo. Wewe mwanzako unataka mimi nije shule hapa bila mikono nitaandikia nini? Nitaandikia mikono yako. Sangine bana. Angekuwa na uwezo angefanya ila hana uwezo. Hivyo unamjua mamangu nasikia. Mimi ningekuwa wewe. Hakika ni kila siku alivyokuwa ananipiga navumilia navumilia nikiona hisi. Yaani siku kani yaani sema wewe mwenzetu mazidi upole. Sasa nazidi upole. Nimeambia nisimwambie mtu yoyote. Atanikata mikono. Mimi nakwambia tu wewe najua utofichwa zile. Nikikata mikono hii, wewe mimi nakuja hapa sitoandika. Hana uwezo, hana uwezo. Hana uwezo eh? Ndio. Hana uwezo eh? Sema hana kama uwezo. Atakukata, sema kama atakukata hiyo mikono. Nimeshakikia atakata mikono bana. Nimepata. Mimi na plan. Samiani, kiyo chukuli ya mambo kitu mzima. Unika kunde mwana wangu wa pili. Sama. Wewe unajua bila wewe mimi siwezi kuishi. Bula nijinyonge tu basi nijinyonge au ninywe sumu nife. Ah, kama unataka mimi nijiwe, mimi nakufa tu ndafanyaje sasa? Wamba tukombe kitu mmoja. Sasa kuona tena yule binti. Ndio. Ile sema wako kipi sasa kuona tena yule binti. Tutakwenda. Na tungoje niongee na shangazi aje. Wewe unafaa kusudi sababu unajua nakupenda. Unafaa kusudi. Mimi mwenyewe yani mimi mwenyewe mama sio hivi wala sio kusudi. Mimi mwenyewe yani ninavyokuambia roho yangu mimi umeshika wewe. Yaani nimekugea mimi moyo wangu, yani wewe ndio una control. Na ndio maana sometimes maneno yako wewe ukiongea kwangu mimi nakuwa sheria, siwezi tena kupinga. Achana kipindi kile niko darasa la not darasa ilikuwa niko namalizia form 6 ya yeah. Nilienda chuo baadaye nimefanikiwa nimekuwa daktari na nilikuwa na hospitali nyingine tulikuwa tunafanya kazi kule baadaye nimekuja hapa nimeweza kufungua ya kwangu hii aise kweli hongera anko unajua mimi katika vitu ambavyo yani tuache tutazungumza lakini katika vitu ambavyo siviamini moja ni kukutana na wewe kwa sababu kwanza nilimpigia bibi Masharubu yule wa nyumbani yeah. Namuuliza anko Chalaza yuko wapi?
hutakiwi kutoka peke yako kwa sababu wewe ni mtoto wa kike, tena mdogo. Wewe ni chui ndani ya nyumba yangu. Mtoto wewe mimi nikupigeje unielewe? Hiyo tena. Nitakupa historia yake huyu ya kupiga ngoma, maarufu sana kwa kupiga ngoma huyu. Hii hapa nini? Wewe unakaa unang'ang'ania vijana wa watu bure tu hapo. Sawa. Naondoka. Usini nitakupiga kofi la macho. Siri na siri si ya watu wawili, siri zinatofautiana, siri zinaweza usiana, siri.